Kipindi kinaanza na Taejong baada ya kutoroka anaonekana ufukweni na kuiba nguo kutoka kwenye nyumba iliyoko karibu na kukimbia kuelekea mjini. Hata hivyo, alikuwa ameishiwa nguvu kutokana na majeraha na karibu azimie alipofika kwenye duka la electronic la Yongsik. Tukirudi nyumbani kwa Yohan, anamwambia mkuu wa gereza awaambie wakubwa wake kwamba wafungwa wengine walikufa kutokana na uvujaji wa gesi. Taejong anapoamka, Yongsik anaahidi kumsaidia kwa chochote anachohitaji. Hata anampa simu. Hatua ya kwanza ya Taejong ni kumtafuta wakili Kim Sangrak na kumpiga. Sangrak anakiri kwamba wanamchagua mbuzi wa kafara na kumchoma kwa ajili ya uhalifu wa mtu mwingine. Wanaita hii sanamu. Kufikia wakati huo, muuaji wa Yohan anafika kumsaidia Sangrak. Hata hivyo, anaanza kupoteza pambano dhidi ya Taejong na anaamua kumuua yeye na Sangrak kwa mlipuko. Sangrak anakufa lakini Taejong anafanikiwa kuruka nje ya dirisha. Yohan hafurahii kusikia hili na anajitokeza kumuua muuaji mwenyewe. Taejong alichukua faili ya Sangrak alipokuwa akitoka, ambayo ina taarifa kuhusu shabaha mpya ya Yohan. Ni So Hyun-jung, mwanamke ambaye atashtakiwa kwa uhalifu wa mtu mwingine kama vile Taejong alivyokuwa. Wakati huo huo, tunajulishwa mpelelezi Hwan ambaye anashangaa kujua kwamba mashtaka ya rushwa dhidi yake yalifutwa na Yohan. Kwa upande wake, Yohan anamwomba amtafute Taejong. Mpelelezi Hwan anatembelea gereza ili kuangalia seli ya Taejong. Afisa Yeon, ambaye mwenyewe amekasirika kwa kutoruhusiwa kuchunguza tukio hilo, anamwonyesha. Kuhusu Yohan, anaanza kufanya kazi ya kutengeneza kesi ya So Hyun-jung. Taejong aliamua kumfuatilia ili kupata watu wanaomfuata. Kwa msaada wa Yongsik, anatengeneza kamera za kijasusi na kuziweka karibu na saluni ya Hyun-jung. Siku moja, binti wa Yongsik, Eunbi, anawasili kuchukua pesa kutoka kwa baba yake kama kawaida yake. Taejong anamdhania kama mwizi na kumkamata, lakini Yongsik anarekebisha mambo haraka. Anampeleka Taejong kando na kumtaka alipe kodi ya nyumba, ambayo anatumia pesa ambazo Yongsik alimpa. Pia anampiga ngumi ili atengeneze vitu sawa. Kupitia kamera alizoweka, Taejong anaona gari linalotiliwa shaka karibu na Hyun-jung. Pia anamwona mpanda pikipiki akimfuata, ambavyo lazima iwe ndiyo jinsi walivyomhusisha Taejong na umiliki wa simu ya mwathiriwa. Taejong anaenda kwenye saluni ya Hyun-jung, lakini kufikia wakati huo alikuwa ameondoka. Binti yake anamwambia Taejong kwamba alipata simu ya mtu na ameenda kuirudisha. Anapomfuatilia, afisa Yeon na mpelelezi Hwan wanafika nyumbani kwa Yongsik. Mpelelezi Hwang na afisa Yeon wakiwasili katika duka la Yongsik, wanamuuliza kuhusu Taejong na kujaribu kumtafuta mahali hapo, lakini Eunbi anapiga kelele na kusema wazi kwamba hawawezi kuingia ndani kwa nguvu. Anawalazimisha kuondoka na Yongsik anamwomba afisa Yeon asitembelee tena. Kwa hivyo Hyun-jung anarudisha simu iliyopotea kwa mwanamke aliyevaa koti la kahawia ambaye amesimama karibu na kibanda cha chakula, lakini hapo mara moja Taejong anaingia kwa kasi kwenye pikipiki yake na kunyakua simu. Nyumbani anamwonyesha Yongsik simu na kuelezea kwamba ni ya mwathiriwa, mpiga piano kijana wa kiume aliyewawa. Taejong anapiga simu nambari iliyopigiwa simu hivi karibuni kwenye simu na kumwambia mwanamke wa upande wa pili ampe pesa akitaka airudishe. Mwanamke huyo anamwambia bosi wake, ambaye anakubali na kuwaambia watu wake wamue mwizi baada ya makubaliano. Kisha tunamwona mwanamke huyo akisubiri barabarani akiwa na mfuko wa pesa taslimu. Taejong anampigia simu na kumwambia ampe msafirishaji pesa taslimu ambaye anasimama mbele yake. Baada ya kufanya hivyo, anamwambia atapata simu juu ya baadhi ya visanduku vya barua. Mara tu mwanamke huyo anapopata simu, Taejong anamfuata kwa pikipiki yake. Wakati huo huo, Yohan anagundua kwamba watu wake walikubali kumlipa mwizi huyo badala ya simu. Hili lilifanyika bila ruhusa yake, jambo ambalo linamshangaza. Matokeo yake, anamwambia muuaji mwingine, huyu mwanamke Mchina, amue mwanaume anayesimamia. Anamchoma kisu kichwani. Yohan anamwambia aondoe uchafu kisha aondoke. Taejong anamfuata mwanamke huyo hadi gala. Huko, anaiba moja ya sare za wafanyakazi na kumfuata mwanamke huyo. Anawaona wafanyakazi wengine wakikusanya DNA na ushahidi mwingine kutoka kwa vifaa vya kawaida vya nyumbani. Anarekodi video kwenye simu yake, lakini simu yake ghafla inaanza kuita. Yongsik anapompigia simu na kumwambia kwamba muuaji huyo wa Kichina anajaribu kumuua Hyun-jung. Wakiwa wamemtazama kwa macho yote, Taejong analazimika kuwapiga wafanyakazi wote. Kisha anakimbilia kwenye saluni ya Hyun-jung na kupigana na muuaji huyo wa Kichina. Taejong anafanikiwa kumzuia kwa muda wa kutosha hadi vingora vya polisi viliposikika ndio anakimbia. Wakati Yohan anapojifunza kuhusu safari ya Taejong kwenye gala,
Anatembelewa na Baek Do-kyung na baba yake. Baba yake, ambaye anaonekana kuwa mtu mwenye nguvu na uwezo wa kupata anwani ya Yohan hata anapoificha, anamwambia Yohan aondoe fujo za Taejong ifikapo mwisho wa wiki. Yohan na Do-kyung hata huishia kurushiana maneno. Yong-sik na Taejong wanamleta Hyun-jung na binti yake nyumbani kwa Yong-sik. Kwa kuwa si salama huko pia, Yong-sik anamwomba Eun-bi awaruhusu wakae katika nyumba anayoishi na rafiki yake. Eun-bi anamwomba Taejong maelezo na anamwambia. Matokeo yake, hata anashiriki nambari yake ya simu na baba yake, jambo linalomfanya Yong-sik afurahi sana. Wawili hao wanaporudi nyumbani, wanaona ripoti ya habari kuhusu mpiga piano aliyewawa. Inavyoonekana, mshukiwa mkuu katika kesi hiyo alijiwa. Taejong anarudi kwenye ghala, ambapo anaona kwamba wafanyakazi wote na mwanamke aliyevaa koti la kahawia wamewawa. Pia anakuta kichwa kilichokatwa na muuaji Yohan kimewawa na bahasha iliyoelekezwa kwake, ikiwa na kifurushi cha pesa ndani. Ghafla, projekta inakuja na kumwambia Taejong kwamba Do-kyung ndiye muuaji halisi wa kesi yake. Kisha inampa kidokezo cha wapi pa kumpata Do-kyung kwa kutoa sehemu ya jina la Instagram ya Do-kyung. Kupitia akaunti hiyo, Taejong anagundua kuwa Do-kyung yuko Busan na anaamua kwenda huko. Kwingineko, marafiki wa Taejong wanatembelewa na mpelelezi Hwang na afisa Yeon. Wakati wawili hao wanaondoka, afisa Yeon anapigiwa simu na Taejong, ambaye anamwambia kwamba anamtafuta mhalifu halisi na atathibitisha kutokuwa na hatia kwake. Mpelelezi Hwang anashika simu na kusikia tangazo kutoka kituo cha treni cha Busan, ambapo Taejong yuko kwa sasa. Kisha tunamtambulisha Yoo Seon-gyu, kiongozi wa genge la Busan anayemjua Baek Do-kyung. Do-kyung amewekeza katika klabu mpya ya Seon-gyu, ambayo bado anahitaji pesa zaidi. Anamtambulisha Do-kyung kwa dawa mpya ya kulevya, kisha anamwambia aandae sherehe kwenye meli usiku huo. Kurudi kwenye karakana ya kutengeneza umeme, Yong-sik ana wasiwasi kuhusu Taejong. Eun-bi anapendekeza wafuatilie simu yake kwa kuwa imeandikwa kwa jina la Yong-sik na wanagundua kuwa yuko Busan. Mpelelezi Hwang hivi karibuni ana wazo hilo hilo na anapata simu zote mbili za Yong-sik huko Busan. Hata hivyo, tunaona kwamba afisa Yeon amepokea picha kutoka kwa Taejong ikiwa na nambari ya kabati na neno siri. Kwingineko, Yohan anahudhuria ibada ya ukumbusho kwa wazazi wake. Mjomba anamwambia asijilaumu tena kwa vifo vyao, lakini mara tu anapoondoka, Yohan anatabasamu. Baada ya sherehe, mmoja wa shangazi zake anamwambia kwamba wanahitaji kutatua suala la hisa hivi karibuni. Baada ya kila mtu kuondoka, yaya wa Yohan anamwacha aende kula chakula cha mchana, lakini yeye hajiungi naye, akisema ana mipango mingine. Mipango yake inaonekana kumtumia muuaji wa Kichina kuwaua kikatili kundi kubwa la watu wanafamilia wa Yohan waliokuwa wamekusanyika kwa chakula cha jioni. Shangazi yake Yohan, ambaye sasa amejeruhiwa, anamuuliza yaya ikiwa Yohan anajua yeye ndiye mama yake halisi. Pia anamshutumu yaya huyo kwa kumdanganya Yohan. Yaya huyo anaelezea jinsi Yohan alivyomfungulia moyo wake tu na si kwa mtu mwingine yeyote katika familia, kiasi kwamba alimiminia zebaki machoni na kumpofusha ili asiweze kumwacha. Yaya huyo kisha anamuua shangazi yake kwa kumchoma kisu. Do-kyung na Yoo Seon-gyu wanapoingia kwenye boti ya sherehe, yule wa mwisho anamwona Taejong akisubiri nje. Taejong anaingia kwenye boti kisiri na kumkabili Do-kyung, akiwasha simu yake ili kurekodi ungamo. Hata hivyo, walinzi wanafika haraka sana na Seon-gyu anamtoa Taejong nje. Kurudi nyumbani, yaya anamwambia Yohan kwamba moto ulizuka katika nyumba ambayo familia yake ilikuwa ikila na kuua kila mtu. Kisha anapigiwa simu na Do-kyung, ambaye anasema amemkamata Taejong na kuomba kurejeshewa pesa. Yohan anakubali bila kusita. Huku Taejong akiwa amefungwa na kufungiwa chumbani, Yong-sik anawasili na binti yake na mpelelezi Hwang anawasili na polisi. Seon-gyu analazimika kuwaacha polisi wapekue mahali hapo. Wakati huo huo, Do-kyung akiwa amelewa na dawa za kulevya sasa, anaamua kumuua Taejong mwenyewe. Anaenda kwenye mashua ambapo alikuwa amemweka na kukuta chumba kikiwa tupu. Yong-sik, ambaye alikuwa akipekua mashua, alimpata Taejong na kumfungwa. Wanakimbia wakati afisa Yeon na mpelelezi Hwang wanawakamata. Lakini Eun-bi anamgonga mpelelezi na hivyo kuwawezesha wote watatu kutoroka. Wanakimbilia nyumbani kwa rafiki wa Eun-bi. Siku iliyofuata, afisa Yeon anaenda kwenye kabati ambalo Taejong alikuwa amemtumia ujumbe mfupi na kupata hati zenye taarifa kuhusu Do-kyung. Kwingineko, Seon-gyu anawatuma watu wake kuwatafuta. Kisha Do-kyung anampigia simu Yohan na kumuuliza kama alipanga Taejong aruhusiwe. Yohan anatambua kwamba mchezo haujaisha bado. Sasa Do-kyung anaposti eneo lake kwenye mitandao ya kijamii, akimwambia Taejong aje, huku Taejong akitengeneza bunduki ya muda mfupi kutokana na vifaa anavyopata. Asante kwa kutazama video hii. Hakikisha umesubscribe na kuwasha alama ya kengele ili uweze kutazama video zaidi kama hii.